palla rimanono qui. Ora che la cosa si macchia per le cappelle di Osama. Mabeki walipotiana wapi hapa wa AFC Leopards. Tuambizane ukweli, ndio atasema sana Okwi amefunga goli, lakini utepetevu mkubwa sana mabeki wa AFC Leopards. Na nikafikiri kwamba alikuwa ashaupoteza ule mpira Okwi, ananikumbusha mstango jana, lakini aligeuka akaja akafunga lile bao. Atasema sana Okwi, nahodha amefunga bao. Lakini tumezungumza nayo mwenzangu Eno kwa dakika chache zilizopita kumhusu kijana Kolibali, kuadhirisha mashabiki wa Simba kwamba nipo, maana ndiye aliyeleta ule mpira pale mlangoni, ile cross ila mapema Okwi akapachika bao. Wanastahili, manake wameubana sana mchezo wa vijana wa Simba na wamewatia mfuko.